So wakulima leo tumefurahia sana. Hao marafiki zangu wamenitembelea. Mwanaume atawaambia leo story yake ya ufugaji. Nilisikia kuzake zikufa. Atuambie hiyo hiyo story yake ya ufugaji kwa jeu. Karibu na kamera kama hapa. So mwanaume waambie jina lako alafu waambie ufugaji wako umekuwa aje na ulipata kuku zetu zikoje na zinaendelea. Nilianza na ufugaji wangu kununua kuku ya mbuzi. Ya kwanza ilinitenga, lakini nikaona ni kama ilikuwa sawa, lakini mahali naingia saa hii iko vipi na hiyo kuku. So kuku zenye tunakupatia saa hii unazionaje? Iko sawa kabisa na hata nafurahi nazo. Nafurahi nazo kabisa. Hata naona kama nilikuwa na nguvu ningechukua hata hizi sote kabisa niende na So tunashukuru sana, hiyo ni experience ya mkulima mmoja. Hizi kuku kwa amechukua ni za 6 weeks. Tuko na wiki 6. Na wanyama nataka msome kuku kuja hapa Isibania. Actually ni Isibania, lakini sasa Mabera. Mabera hapa ndio unaweza pata faranga za improved kienyeji na usome. Na huyo ni rafiki yake ametembea naye. Unaweza ongea kitu wa. Kuhusu kazi yetu za nyumbani. Hata mimi kwa kazi yenu ninaona ni kazi nzuri. Nimefurahia venye utunzaji venye mnaendelea. Hata mimi nataka niwe mkulima na mimi kama nini. Hata nijiunge na nini, mimi ni mfugaji bora kama nini. Nimeona kuku zenyewe ni nzuri, kinaafya vizuri. Hata mimi naomba niendelee kuuza kwenye mkulima zaidi. Sisi tunasema kuku ni mali, hata tunaambia kuku ni mali. Hata nyuma ni kuku ni mali. So tunaamini kuwa kuku ni mali. Kwa wale wakulima wenye mnataka mwanze kuku, leka wazee wetu wako na pesa mingi. Sasa mmoja amenipatia 500. Amechukua 2. Na yeye amenipatia 1500, amechukua hapa kama ngapi? Amechukua ngapi? 6. Lakini najua hivi siku moja mtasonga. Hata mimi nilianza na faranga 100 peke yake. Hiyo sehemu umenipitisha mtamwada huko juu. Tukaona hiyo majengo ni kuku imejenga. Unaweza kuamini kweli? Sinaweza fikiria mwenye anajenga hapo ni mtu anatoka Amerika. Na kumbe ni hizi tu kuku tu tunafanya. So True Poultry Farming ndio biashara ambayo itatusaidia pia tujiendeleze na wakulia pia tusonge mbele na tuende mbali. Na Nyabuto pia apambane. Sawa Nyabuto. Sawa. Tuna maana hii farm tunaisimamisha kabisa. Asanteni sana, kuku ni mali, ndio. Sawa.